ajili ya siku ya sita wa kwenda wa hiki zaidi ni mamadu wa jambo hadi siku ya sita ni kwenda wa leo asante jimbo ni mtana na tunaelewa ya jaya ni mimi wae na ni wanipa roho kwa ajili ya kwamba wa kwenda kwa sababu sasa ni
na bibina bonarusi akiwekao walio leo majabizia tamania mumari sina songo wambegole jimboni ligana majukani nisamani mshanguzara wasiaudiwaza matapakasi ndore mekine kune nisawa sena ni chama na wagoma walitamania ndukukao ni kare metara mkajakumu ya wetara mkajakamu yani papasa mi waaye kaye remunushe no wala no nikao no alo paris ewa ambasa tupa nranguzo mengo nimase nguzo zae ni chama ya nichachacha Kajia nikebabi garambi ya unanze na huwazi shana kandewe
ikali la simana ni kumuna wewe mayote nwoti kama watu kusayo hapa yitu kufiru mazima na midhina wana harusi wa sinifa izawa nebana maisha ya itamani ya midhina wana harusi nwoti kama watu kusayo hapa yitu kufiru na nebi kiwae ya yesho na inae ihompani Shamakani, Watamania, Impresila, Dahari, Wala Nishan. Isawa Tena, Neshama, Watamani, Abdala, Nekuma, Kauke Onis, Nekushinawana, Vaksina Udiwasa Tena, Samir, Sanani, Kauke Rafale, Na, Nisuba, Kapa Samir, Gene Wanena Sikura Oka Umaole, Minu, Demze, Ilewa, Mateos, Alisai, Reha, Mustakima, na Wanadiwa, Sushamu Kupasa. Manama Nema, Maraswa, Kamsia, Mtaprogo. Msobanu, Ujose Kupavi, Lebe Wanae Suri, Msojo Mitaru, Fatima Nema, Beuwa Kupasa.